baadaye ikatafutwa majani fulani vya miti nisiyoijua, yakachemshwa. Ni kama vile ambapo tulikuwa tunaambiwa Tanzania tujifukize kwa nyungu. Yakachemshwa wale, wakanifukiza. Yule mama alikuwa amepandisha mashetani, mimi sikupandisha mashetani. Kwa hiyo tukawa tumejifunika wawili. Yeye amepandisha mashetani, mimi niko hivi hivi. Yeye ndo akawa anatamka yale maneno. Sasa ni kama vile ananifanyia ule uganga pale. Akaniambia sasa hapa tayari hautasumbuliwa tena. Ukweli halisi ni kwamba kilichokuja kutokea ni kweli sikuwa na zile nyoka kurudi tena kulala na mimi, lakini sikuwahi kuwa na utulivu wa akili tangu pale. Shule nikaanza kuluzi tena, nikaanza kupoteza uwezo wa kule shuleni. Vipindi vile vya masomo yale matatu nilivyokuambia nilikuwa nalala, lakini nilikuwa nafanya vizuri. Sasa ilifikia hatua nikawa sivitaki kabisa hata kuhudhuria. Ilikuwa mwalimu wa hesabu, mwalimu wa mathematics, ilikuwa ikikaribia kipindi chake anaingia, mimi nilikuwa napishana naye mlangoni naondoka. Nilikuwa mtukutu shuleni wakati niko form 3 baada ya kutoka yule mganga. Nakumbuka kuna tukio moja ambalo siwezi kulisahau. Mwalimu wa hesabu alikuwa amenichapa fimbo, akanipa na adhabu ya kuchimba shimo la takataka. Baada ya kumaliza lile shimo, jioni wanafunzi walipoondoka shule, mimi niliingia kwenye darasa la form 2, nikavunja madeski yote. Ni kama vile aliyechanganyikiwa umepagawa na mashetani fulani. Ile kesi ilikuwa kubwa, ilikuwa nifukuzwa shule, lakini waliongaonga pesa kwa sababu kwenye familia ya babu kulikuwa na pesa. Walionga pesa pale, baadaye ikawa imeisha ile kesi, nikawa nimeendelea kusoma. Lakini walinihamisha, wakanihamishia kwenye shule nyingine ya boarding. Na kule nako pia nikaendelea kuwa mtukutu. Kipindi chochote bado nilikuwa naendelea kufanya nilikuwa naendelea kuimba zile bongo flavor kwenye matamasha tofauti tofauti. Kipindi kile tulikuwa tunafanya kama wasanii wachanga wanapokuja, labda pengine wasanii wale wakubwa. Kipindi kile wasanii wakubwa walikuwa kama wakina Dully Sykes, wasanii wakubwa walikuwa kama hawa wakina Juma Nature, ambao baadaye sasa wakati nilipohamishwa kwenye ile shule ya boarding tena, nilihamishiwa Dar es Salaam wakati nilipokuwa nakaribia kumaliza form 4. Wakanihamishia Dar es Salaam kule shule. Nikawa nimekutana nao tena wale wakina Juma Nature maeneo ya Temeke kule. Tukawa nao maeneo ya Changombe kule. Tunafanya nao mazoezi, wanatufundisha vitu fulani na kujihusisha na mambo yao mengine ya uimbaji. Baada ya hapo sasa form 4 tulianza kuzunguka na hao kina Juma Nature. Ndio kipindi ambacho sasa unaanza kutafuta pesa mwenyewe kwa njia ya uimbaji. Kipindi hicho mzee kwa babu alikuwa ameshaanza kunichukia tayari. Alikuwa ameshaanza kunichukia kwa sababu tabia yangu ilikuwa sio nzuri. Mtu unavuta bange, unakunywa pombe na mambo mengine ya hovyo, ya ukabaji. Yaani nyumbani hamna shida, lakini unaingia katika shughuli za ukabaji kwa sababu tu ya mapepo umepandikizwa ili kwamba yaweze kukutumia. Kwa hiyo ilipokuja sasa wakati naingia form 4, ni kama vile nilikuwa nafanya bidii kwa kujua kwamba huo mwaka ni wa mwisho wa kuwepo kwangu shule ya sekondari. Nikawa naendelea kufanya vizuri, lakini ilipokaribia kipindi cha kufanya mitihani ya taifa ya kumaliza kidato cha 4, babu alikuwa amempatia pesa ya kulipia mtihani mmoja wa wafanyakazi wake. Alikuwa ni mpishi pale nyumbani kwa babu pale Dar es Salaam. Akampa ile pesa aende pale baraza la mitihani akalipia kule kule. Ile bwana ile pesa akupeleka, akwenda kulipa alafu akanyamaza kimya. Yaani alipewa mapema tu miezi 3 kabla, lakini yeye akupeleka. Tumekuja kugundua kama pesa haikwenda baada ya wenzangu kuja kupokea namba ya kufanyia mtihani. Mimi ya kwangu haikufika pale shule. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine babu ndo anaanza kumuuliza yule mfanyakazi. Anasema mimi sikupeleka kwa sababu wanangu walikuwa wanaumwa, kwa hiyo nikachukua ile pesa nikawatibia. Sasa kwa nini ukusema? Anashindwa kuongea chochote. Lakini kimsingi namba yangu ya mtihani haikufika shule. Kwa hiyo ni kwamba nikawa nimeshindwa kufanya mtihani wa form 4. Sikufanya mtihani wa form 4 kabisa. Kiukweli nilikuwa napenda kusoma na ile inasikitisha sana, na kwa muda wa miaka ile ilinikatisha tamaa kwa sehemu kubwa. Nakumbuka wakati nimemaliza form 4, ilipokuja kutokea nimeshindwa kufanya mtihani na natarajia kuendelea na masomo, babu akawa ananiuliza natakiwa kufanya nini ili kwamba anisaidie tena mimi kuendelea na masomo. Nikaba mimi nipeleke tu kwenye elimu ya ufundi. Ndio sasa tukawa tumetafuta nafasi ya mimi kwenda kusoma umeme wa magari pale VETA Mtwara.
Tukapata nafasi pale, nikasoma umeme wa magari, nikafanya diploma ya umeme wa magari pale. Lakini nilipofikia mwishoni pia kukaribia kufanya mitihani ya mwisho, na yenyewe pia ikaja kuwa tatizo moja kubwa sana. Nilipatwa na kesi pale kwa sababu nilipigana na mwenzangu, ikaja kuwa kesi kubwa, ikabidi nitoroke pale chuo. Kwa hiyo na penyewe pia nimesoma umeme kwa level ya diploma, lakini bila cheti kwa sababu nilitoroka wiki moja kabla ya kufanya mitihani. Yaani kuna vitu ambavyo vimejirudia katika hatua zangu za elimu kwa namna hiyo. Sasa baada ya kutoka pale, nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye nimesoma naye shule ya msingi kule kijijini, ambaye baadaye pia na yeye alikuja kijiji, alikuja pale mjini nilipokuwa nasoma sekondari pale Masasi. Alikuja kwa dada yake pale, kwa hiyo tukawa wote pale mjini. Yeye asomi, hakuendelea, lakini tukawa ule urafiki ulikuwa unaendelea. Sasa wakati nilipomaliza form 4 nikiwa Mtwara, wakati nimetoroka sasa kwa sababu ya kupigana na yule mwanafunzi, maana nilimuumiza sana. Kipindi hicho pia nilikuwa nafanya mazoezi ya karate pia. Kwa hiyo wakati nilipokuwa nilipigana naye kwa ujuzi wa namna hiyo. Kwa hiyo nilimuumiza vibaya. Sasa kwa sababu ya kuogopa kesi nikawa nimekimbia, maana walienda kushtaki polisi, wakawa wananitafuta pale polisi. Sasa nilikimbia nikarudi Masasi kwa siri. Yule rafiki yangu nikamuelezea yote yaliyotokea, tukawa tumepatana tutafute mganga wa kienyeji mwingine. Yeye akasema nimesikia tetesi kwamba kuna mahali fulani kuna mzimu kule kusini ni maarufu sana, ambao na wenyewe pia huko upande wa Msumbiji. Ni maeneo yale karibia na kule boda, lakini ni mbali sana. Yaani ni mwendo wa kutembea, kama unatembea kwa mguu huwezi kutembea kutwa moja ukafika. Yaani utatembea masaa 12, utatembea tena masaa 12, labda ongeza na masaa mengine 6. Na hiyo ni ya kutembea bila kupumzika. Ndio ufike baada ya siku 2. Ndio tukapatana tuende huko kwenye huo mzimu. Kule ndio kulikuwa kuna hatari kubwa. Tulisikia habari juu ya habari ya ule mzimu. Tulienda kule kwamba watu wanaenda kuomba pale. Kipindi kile bado tulikuwa na imani ya kwamba mtu ili aweze kusaidika ni lazima aende kwa mganga wa kienyeji ndio uweze kupata msaada. Sasa hii nilikuwa nakwenda kwa mganga wa kienyeji sio kwenda kutafuta msaada wa matatizo yanayonisumbua labda kwenye ndoto au usingizini wangu au kitandani kwangu. Nilikuwa ni kwamba tumekwenda kutafuta msaada ili kwamba tuweze kupata pesa. Hapa sasa tunatafuta utajiri. Yaani nimetoka kumaliza form 4, nimekwenda chuo, maana ilikuwa ni diploma ya mwaka mmoja. Sasa kipindi hicho tu cha mwaka mmoja tangu kutoka form 4 naanza sasa kutafuta pesa kwa njia za kishirikina. Ndio tunakwenda kwa huo mzimu kwa sababu tushasikia kwamba kuna watu washaye kwenda kule wakaenda kuomba ule mzimu, baadaye ukajibu ule mzimu, wakawa matajiri wakubwa na masharti yake sio makubwa sana. Kwa hiyo tukaenda kule, tulitembea kutwa ya kwanza. Poli kali kweli, na unalala huko msituni. Mna mashuka tu hivi, na kipindi kile kuna ile mifuko ile ya rambo. Ndio unaweka mule vinguo 2 3. Unatembea, tulikuwa tuna raba zetu zile za kimjini. Yaani zile raba zinapasuka mpaka unazishika mkononi unazivua, miguu inauma, inapasuka. Hii miguu ilikuwa imepasuka kwa sababu kutembea kwenda kule kwa mganga wa kienyeji. Ukifika kule kwa ule mzimu, ukikaribia kufika labda kilomita kama 2 hivi kabla hujafika kwenye ule mzimu wenyewe, kitu cha kwanza kabisa unachokutana nacho, unakutana na wanyama wa aina tofauti, wakiwemo nyani, unakutana na chui, unakutana na ngedere, unakutana na wale wanaitwa komba. Ndio wanyama walioko kule unakutana nao wale. Na hasa wale nyani. Sasa wale nyani wana uhusiano na ule mzimu. Sisi tulishapewa taarifa mapema kwamba kule ukikaribia kufika, kabla hujafika kule mzimu wenyewe, unakuja kupokelewa na nyani. Yaani mizigo yako wewe unakuja kupokea pale ni nyani. Ambao sasa wale wahudumu wa ule mzimu wanaamini kwamba wale nyani sio wanyama kama wanyama, bali ni viumbe wa kiroho ambao wana akili kama za binadamu, wanajua kazi yao wanayofanya. Kwa hiyo ni kweli tulipokaribia kufika pale kilomita 1.5 kabla au kilomita 2 kabla, tukaja kupokelewa na wale nyani. Nikapokelewa mfuko, nikapokelewa vile viatu, na wale wengine ambao hawana kitu cha kupokea wanacheza tu pembeni hivi, ni kama wanazunga, ni kama vile wanawashangilia. Sasa tutatembea, tunakwenda, na sharti la wale nyani waweze kukupokea, lazima uwe na kitu cha kuwapa kwanza kama zawadi. Labda uwe na karanga. Sisi tulikuwa tumebeba karanga. Tulibeba karanga na njugu. Kwa hiyo tuliwapatia karanga zile, wakawa wanatafuna wale nyani. Kwa hiyo wamebeba ule mfuko, wanapokezana. Anachukua huyu, anachukua yule, wanapokezana ule mfuko.
tumepokezana mpaka tukafika kule. Sasa ule mzimu pale kuna wahudumu kweli, lakini wale wahudumu ni wasaidizi tu. Muhusika mwenyewe ambaye anatakiwa kuthibitisha majibu ya kuwajibu ninyi kama mmekubaliwa kwenye lile ombi lenu mlilokwenda pale kuomba kwa ule mzimu, ni mamba yuko ndani ya bwawa. Ni kama ziwa fulani la maji, sio kubwa sana, lakini ni kubwa kwa namna, lakini sio kubwa kwa mfano kama ziwa Nyasa au maziwa mengine tunayojua. Lakini lina kina kirefu cha maji. Ni mamba mzee yuko pale. Sasa kihistoria yule mamba kwenye lile bwawa inasemekana ni chifu mmoja anaitwa Mambwe, ambaye aliwahi kuwa mtawala kwenye lile eneo. Alikuwa anavuka kwenye lile bwawa, akawa amefia kwenye lile bwawa, ndio akageuka kuwa mamba. Kwa hiyo ule mzimu pale una nguvu kwa sababu ya ule chifu. Sasa sisi tukawa tumeambiwa kwamba kaeni pembeni ya hili ziwa mseme shida zenu. Hii sasa ni baada ya siku 2. Baada ya wale wasaidizi kupiga manyanga, wanapiga ramli kwamba watu kweli waruhusiwe kuomba. Ndio sasa baada ya siku 2 ni majibu yanatoka kwamba mnaruhusiwa kuomba mnachotaka. Sio kwamba mmekubaliwa kujibiwa mpate mnachotaka. Tumekubaliwa kuomba kwanza. Baada ya siku 2 tutakaa pale pembeni tunamuomba Mungu. Hadi tunamuomba yule mzimu. Tunaomba mtusaidie, alafu natoa ahadi pale. Kwa kama mimi na rafiki yangu kila mmoja alikuwa ameomba kwamba apate 3 milioni. Miaka ile 3 milioni ilikuwa sisi tulikuwa tunaona ni nyingi. Tunataka mtaji wa 3 milioni. Yaani 3 milioni ya kipindi kile leo hii unaizungumzia kama 30 milioni hivi. Kwa hiyo tukasema kwamba mimi nilisema nikipata 3 milioni nitakuja kuleta sadaka hapa. Yaani nitakwenda kule kutoa sadaka ya shukrani. Kwa hiyo mamba yule sasa aliyoko katika lile ziwa akitokeza juu mkamuona, alafu akizama tena akitokeza tena mkamuona, akizama tena akitokeza tena mara ya 3, ndio ombi lenu limekubaliwa. Na hayo masharti yote hayo mlikuwa mnayafahamu? Hayo sasa hayo ninakuelezea huko mwishoni, hayo tulikuwa tuyajui mapema. Tulichokuwa tunajua ni ile issue ya kwamba ukifika kule ukikaribia unapokelewa na nyani. Lakini pia ukifika kule lazima uwe na kitu cha kuwapa wale nyani. Lakini pia tulikuwa tunajua kwamba pale kwenye ule mzimu kuna wasaidizi tutakutana nao pale. Lakini nini kitakachotokea pale kwenye ziwa tulikuwa hatujui. Okay. Kwa hiyo tukawa tunaambiwa kwamba akitokeza mara 3 ndio sasa itakuwa ninyi mmekubaliwa ombi lenu, mkienda mtaenda kufanikiwa. Sasa tumekuwepo pale kwa muda siku ya pili tunaomba ule mzimu pale. Tulivyoomba tumekaa karibia masaa 2 tunasikilizia kama atatokeza. Amekuja kutokeza jioni kuanzia saa 8 tumemuomba, amekuja kutokeza jioni ya saa 12 jua linakaribia kuzama. Ndio mambo anakuja kutokeza mara ya kwanza. Mara ya pili amekuja kutokeza saa 1 kasoro. Mara ya 3 amekuja kutokeza usiku sana. Na hiyo usiku yenyewe usiku sana tumekuja kujua kama ametokeza kwa sababu tulikuwa tunasikia kelele za maji, kwa sababu akitokeza yale maji anayapiga kwa nguvu pa. Tunajua kwa mara ya 3 amejibu tayari. Kwa hiyo alfajiri ya siku ya pili baada ya kupatiwa maelekezo mengine pale kwamba mkienda kufanikiwa hakikisheni mnarudi tena kuja kutoa shukrani kama mlivyoahidi, yasije yakawapata mabaya. Kwa hiyo tukawa tumeondoka. Ikapita miezi kadhaa, baada ya hapo ikapita miezi kama 4, karibia nusu mwaka hivi. Hakuna mtu yoyote alikuwa amefanikiwa, ila tu kulikuwa na dalili fulani za kuunganishwa katika mafanikio fulani. Na kipindi hicho bado katika hiyo miezi sikuwa nimeacha hivi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Dada yangu yule wa pili kuzaliwa alikuwa anakwenda kwa mganga mmoja hivi, akaniambia kaka sikiliza, twende nikupeleke kwa mganga ambaye mimi nimewahi kwenda. Alinieleza vitu vyangu vyote pasipo mimi kumuuliza kitu chochote. Kwa hiyo akanipeleka kwa yule mganga. Yule mganga nimekwenda pale akapandisha mashetani, akaanza kupiga ramli. Akaanza kwenye ile ramli anasema wewe umekuja hapa kuomba msaada, lakini uonyeshi kama mbele yako ni mtu ambaye utaendelea kuwepo maeneo haya. Basi tukaanza kutazamana pale, kama mimi naenda wapi, kwa sababu ukweli halisi wakati huo yule mganga anaongea hayo maneno, mimi nilikuwa sina picha ya kwamba natarajia kusafiri. Sasa tukawa tunaulizana, huyu ataenda wapi? Dada ananiuliza, una safari yoyote? Akamwambia hapana, mbona mimi sina mpango kwa safari yoyote. Yule mganga anapandisha mashetani, anacheka akiwa amepandisha mapepo. Anapandisha mashetani anacheka. Akasema mimi ndo nakwambia sasa, wewe baada ya muda mfupi utafunga safari, utaondoka. Kwa hiyo hata kama nikikuahidi hapa kutaka kukusaidia itakuwa ni kazi bure, maana hautakuwepo hapa. Mpaka naondoka pale mganga amekataa kabisa kunisaidia. Kwamba hutakuwepo.
ni kazi bure. Ni kweli kabisa, baada ya wiki kama 3-4, ni kama takriban ndani ya mwezi mmoja, sikumbuki kwa ufasaha ilikuwa ni muda gani ulipita, lakini likanijia wazo kwamba niweze kusafiri kutokea kule kusini niweze kufika Morogoro, lakini nia yangu hasa ilikuwa ni kukutana na baba yangu. Nikiwa najua kwamba baba alikuwa anafanya kazi kwenye idara ya uhamiaji, na nia yangu ni kwamba aweze kunisaidia kupata passport ya kusafiria. Sawa, kabla hujasonga mbele zaidi, mtumishi wa Mungu, kuna kitu hapa kimevutia kidogo kabla hujaendelea. Ulizungumzia lile swala la maswala ya kule kwenye mizimu kule. Yeah. Lile eneo lipo mpaka leo? Hilo eneo lipo mpaka leo. Na bado watu wanaenda kule. Ni eneo la mizimu, na ingawa ni eneo hatari, lakini kwa sababu watu wanaenda ikiwa wajui madhara ya kule wanakokwenda kupoje. Kwa hiyo bado wanaamini kama ni eneo ambalo watu wanaweza wakawa wanaenda pale kwenda kuomba msaada. Wanaamini kwamba maisha yao yanaweza yakawa mazuri kwa namna hiyo. Naomba tu usielezee kwa undani ni sehemu gani, maana najua kuna watu wanaweza wakakutafuta ili waende huko. Labda tu ueleze wewe, amkufuatilia tena majibu yenu yale, ilikuwaje? Ndio ilishindikana kabisa mafanikio ama ilikuwaje hapo? Ndio baada ya hapo sasa, nilivyotoka kule ndio nikakutana sasa na dadangu, tukaenda kwa huyu mganga. Na baada ya kwenda kwa huyu mganga, ndio baada sasa muda mfupi kama vile ambavyo mganga baada ya kupiga ramli akawa ameona kwamba mimi sina muda mrefu wa kuwepo kwenye yale mazingira pale, utaondoka. Kwa hiyo nitaondoka sasa. Na ni kweli baada ya muda fulani nilipanga safari ya kusafiri kwenda Morogoro. Sasa kuja Morogoro ndio sasa ikawa nimekuja Morogoro. Nia yangu kama mwanadamu ni kukutana na mzee, kukutana na baba, ili kwamba kupitia uzoefu wake wa namna ambavyo naweza nikapata pasi ya kusafiria na namna ambavyo anaweza kunisaidia kupata visa. Wakati ule kama vijana tulikuwa na makundi ambayo tulikuwa tunapokezwa taarifa na watu ambao walikuwa wanasafiri kuelekea nje ya nchi, hasa Marekani, kwamba mtu unaweza kusafiri ukienda Marekani, kule kuna vibarua vidogo vidogo ambavyo unaweza ukafanya kazi kwenye mashamba ya watu kule, vitu vidogo vidogo, na kwenye maeneo tofauti tofauti unapata pesa na unalipwa kwa saa. Unatoka kimaisha. Sasa hiyo shauku ikaja. Kwa sasa wazo lililokuja ni kwamba hakuna mahali pa kuanzia, ni mtafute baba, kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwenye idara ya uhamiaji, basi niende anisaidie kupata pasi ya kusafiria, lakini pia anisaidie namna ambavyo naweza kupata kusafiri, nipate visa niweze kusafiri kwenda Marekani kutafuta chochote. Sasa wakati nimefanikiwa, wakati ule kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam, kulikuwa na meli moja hivi kubwa inaitwa Santorini. Ilikuwa ni wakati wa utawala wa marehemu Mkapa. Ile meli ilikuwa imeletwa kule kwa sababu kusaidia watu wa kusini. Miaka ile barabara ya kutoka kusini kuja Dar es Salaam ilikuwa ni mbovu sana. Kwa hiyo kusafiri hivi kwa basi au gari ilikuwa unakaa muda mrefu njiani. Usafiri pekee ambao ulikuwa ni muda mfupi na uhakika ilikuwa ni meli. Na meli unakaa siku 2 ndani ya maji. Ukitoka Mtwara jioni, manake ni kwamba utalala kwenye maji, unasafiri tena kutwa nzima, siku ya pili unafika siku ya pili jioni Dar es Salaam. Kwa hiyo nikasafiri na meli pale, nikafika Dar es Salaam siku hiyo hiyo, nikapanda basi kuja Morogoro, na nikakutana na shemeji yake na baba. Yaani shemeji maana yake ni kwamba ni kaka wa mke ambaye alikuwa amemuoa baada ya kuachana na mama yangu mimi, au na mama yetu sisi. Kwa hiyo sasa nilipofika nyumbani sasa kwa mzee, nimepelekwa pale, na ukumbuke hii ilikuwa ni mara yangu ya pili sasa nakutana na mzee, baada ya ile kukutana naye nikiwa na miaka 12, nikiwa darasa la 5, wakati alipoondoka na zile dokumenti za uhamisho wa shule. Sasa nakuja kukutana naye tena nikiwa tayari nimeshatoka chuo, nakuja kukutana naye tena nikiwa mtu mzima. Sasa nakuja kwa kuonana naye kwa namna nyingine tena, na yeye alikuwa tayari ameshanisahau. Hata yule shemeji yake anamuuliza mzee kwamba unamfahamu huyu? Baba anasema kwamba hapana, simjui. Kwa hiyo alishasahau kama mimi ndio yule mwanae. Sasa wakawa wanataniana, wanaongea pale kilugha
mimi nilikuwa sijui kilugha, kwa hiyo ikawa nimefika nyumbani kwa baba. Sasa nimekuwepo pale, yule shemeji yake akawa ameondoka, nimekuwepo kwa nyumbani kwa mzee siku ya kwanza. Ilipofika jioni siku ile ya kwanza, wakawa wamekusanyika pale kama familia, wale wadogo zangu waliozaliwa kwa huyu mama mwingine na yeye mwenyewe mzee, na mama, wote wakawa wanafanya ibada pale, wanaimba mapambio ya kumsifu Yesu. Wanaimba, mimi sijui chochote kuhusu habari ya Ukristo, kama vile ambavyo nimesema kule nyuma, kwamba kijiji ambacho nilikuwa nimelelewa kilikuwa hakina issue inayoitwa Ukristo. Hakuna Ukristo pale. Pale ilikuwa kukuta Mkristo wa dhehebu lolote ni daktari labda au mwalimu amehamishiwa tu kule, lakini kwa asili yale mazingira pale itikadi ni moja tu, ilikuwa ni Uislamu peke yake. Kwa hiyo nilipofika nyumbani kwa mzee, mimi ilikuwa imenishangaza sana kwamba sifa za mzee za namna ambavyo nilikuwa naelezewa. Baba alikuwa ni mtu ambaye ni mlevi wa pombe, alikuwa ni mnywaji mzuri tu, ni mlevi sana, alikuwa analewa sana pombe, na alikuwa ni mtu muhovyo, ni mtu muhudi kweli kweli. Sasa nimekuta yeye ameshabadilika, wanaimba pambio nyumbani kwake, anafanya ibada. Nimekaa siku ya kwanza nikawa nashangaa kwamba sifa za huyu mtu unazozisikia mbona tofauti na mambo ambayo nimeyakuta hapa. Wanaimba mapambio siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Shida ile iliyonipeleka sasa ya kwenda kumwambia nisaidie kupata passport na visa, sijamueleza bado. Nimejikuta sasa nimeganda tu hivi, nakaa pale nyumbani kwake ni kama nimekuja kupumzika. Kwa hiyo nilipokaa siku ya 4 usiku, wanajiandaa kufanya ibada, mimi nikawa nimetoka nje. Nilikuwa na tabia hiyo kwamba wao wakiwa wanafanya ibada sebleni, mimi nilikuwa natoka nje uwanjani, nakaa pale mpaka wamaliza kufanya ibada zao, naingia ndani. Lakini kwa hiyo hukumueleza kabisa lengo la wewe kwenda pale? Ya, sikumueleza kabisa. Sasa kwa namna moja au nyingine, siku ya 4 nikawa nimepiga magoti pale nje, nikamwomba Mungu pasipo wao kuona. Wao wanaendelea na ibada ndani, mimi najaribu kusikilizia kile wanachokifundisha, wanachohubiriana kule ndani nikiwa nje. Hasa nikawa nashangaa hiki wanachokizungumzia hawa jamaa na hiki ambacho mimi ninakiishi, kipi kina ukweli halisi. Kwa hiyo ikabidi nipige magoti, ninyoshe mikono juu, nikasema, ewe Mwenyezi Mungu, ninaomba unionyeshe njia halisi, wewe ni Mungu, uko upande gani? Nilipomaliza tu nikajikuta moyoni nasukumwa kuingia pale ndani sebleni kabla hata hawajamaliza bado kufanya ibada. Aha. Kwani kwa kipindi hicho wewe swala lako la imani lilikuwaje kwa ujumla? Yeah. Unasema ni kweli ulikuwa upande wa Waislamu sana. Je, pia ulikuwa imara sana kwenye masuala ya dini? Ulikuwa ni muumini mzuri ama ilikuwaje? Ya, kwa kimsingi siwezi kusema kwamba nilikuwa imara sana katika imani ya Kiislamu, lakini pia sikuwa haba, yani sikuwa Waislamu wanasema sikuwa maamuma, kwa sababu katika familia niliolelewa mimi, baba mkubwa pale kijijini yeye ndo alikuwa mjenzi wa ule msikiti wa pale kijijini, ndiye aliyejenga kwa pesa yake. Kwa hiyo na ndiye alikuwa ni mmoja kati ya mashehe wakubwa pale kijijini, na yeye ndo alikuwa ni muendesha madrasa mzuri sana, anafundisha pale vijana. Alikuwa ni mtu ambaye nimejifunza kwa sehemu hayo mambo ya Uislamu, katika mambo ya dini ya Kiislamu kwa sehemu nimejifunza. Kwa hiyo si mtu ambaye najua sana mambo ya Kiislamu kama vile walivyozama wenye kujua, lakini pia sio mtu ambaye sijui chochote. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, wakati nilipokuja kwa baba nikakuta wanafanya zile ibada, ilinishangaza. Kwa hiyo ikabidi ni tafute kujua ukweli. Sasa nikajikuta tu ile siku nimeingia pale sebleni, nikamwambia nataka kuokoka. Baba alishangaa sana, kwa sababu unajua nimekuja nyumbani kwake nikiwa na katika hali fulani ya muonekano wa kiuni. Nimekuja katika muonekano wa kiuni. Suruali zangu jinsi nilivyokuwa unavaa suruali na mlegezo, sometimes unabadilisha. Yani hii flies hii inakaa nyuma, mifuko ya nyuma ndio inakuwa mbele. Alafu nilikuwa na nywele ndefu. Nilikuwa na nywele ndefu sana, kwa sababu nilikuwa nasuka nywele wakati huo. Sikuwa na kipara kama nilicho nacho sasa hivi. Nilikuwa na nywele zangu nzuri tu.
wakati nilipokuja nyumbani kwa mzee. Kwa hiyo ilikuwa kwake yeye ni mshangao mkubwa sana. Na ule ulikuwa ni msukumo wa aina gani ambao ulikusukuma mpaka ukaenda pale? Ule msukumo kwa vyote haukuwa msukumo wa kawaida, kwa sababu kwa mazingira ambayo mimi nilikuwa ninayaishi na mazingira niliyotokea, yani ni vitu viwili tofauti. Ghafla tu mtu ujikute unahamasika moyoni hivi kirahisi namna hiyo kwamba unataka kuokoka, kwa sababu ingekuwa ni kitu cha kawaida, isingekuwa kwa namna ya wepesi namna hiyo, kwa sababu ya kile ambacho umekunywa katika kile ulichokuwa unakiamini mara ya kwanza. Katika Uislamu kwenda moja kwa moja useme kwamba unataka kuwa Mkristo, useme unataka kuokoka maana unataka kuwa Mkristo, yani ni kitu cha hatari kweli kweli na sio kitu chepesi. Lakini kwa mazingira yale, kwa vyovyote ule msukumo haukuwa msukumo wa kawaida, kwa vyovyote ulikuwa ni msukumo wa Mungu. Ulikuwa ni msukumo wa Mungu mwenyewe, na ndipo ikadhihirika baadaye kwamba baadaye nilipofika pale Sebleni, kulikuwa na wageni siku hiyo. Wakati mimi nimesema nataka kuokoka, kulikuwa na wageni. Nakumbuka kulikuwa na watumishi wa Mungu, wachungaji walikuwa wawili wamekuja Morogoro, maeneo yale ambayo tulikuwa tunaishi pale na baba, wakaomba hifadhi. Miaka ile ya nyuma wachungaji walikuwa wakienda mahali, labda pengine amefika kwenye mji fulani, amekosa mahali pa kulala au amekosa usafiri, anatafuta mchungaji mwenzake ili aweze kumuhifadhi nyumbani kwake, alafu siku ya pili aendelee na safari. Ilikuwa inawezekana namna hiyo. Kwa hiyo wale walikuwa wamekuja pale nyumbani kwa baba kuja kuomba hifadhi siku ile, kwa usiku ule, alafu asubuhi waweze kuondoka. Kwa hiyo baba alikuwa hawajui wale wachungaji, na pale nyumbani hakuna mtu yote alikuwa amewahi kuwaona wakati wote ile isipokuwa siku ile. Na baba alikuwa mchungaji tayari? Baba alikuwa ni mchungaji tayari. Yeye alikuwa tayari ameshaokoka. Kwa hiyo alipokuwa anaishi hapa Morogoro, alikuwa tayari yeye ni mchungaji, anachunga kanisa, alikuwa anafanya kazi na Free Pentecost. Kwa hiyo wale wachungaji wakiwa pale Sebleni, mimi ndo nimeingia hapo na naambia nataka kuokoka. Baba alishangaa. Walikuwa wamesimama, nikamwona mzee ghafla amekaa chini. Akamwomba yule mchungaji mgeni kwamba niongoze sala ya toba. Ikabidi yule mgeni sasa niongoze sala ya toba. Ndipo sasa safari yangu ya maisha ya Ukristo na maisha ya wokovu na Yesu ikaanzia hapo. Kwa hiyo tangu ile siku yule mchungaji mgeni alivyoniongoza sala ya toba mpaka leo hivi ninavyoongea natoa ushuhuda, sijawahi kumuona tena kwa macho yangu. Yani ilikuwa ni kama vile Mungu ameleta tu malaika ili kushuhudia lile tukio, wawe mashahidi, usike kufanya kile chokifanya, alafu waondoke zao. Na hata jina lake silikumbuki tena sasa hivi, lakini nakumbuka tu alikuwa amesema kuwa ametokea Singida, na ni kweli alikuwa ni mtu wa Mungu hasa kwa sababu ya kile ambacho alikifanya siku ile pale kwenye ile ibada. Kwa hiyo safari yangu ya wokovu ikawa imeanzia hapo. Nikajifunza mambo tofauti na ni mambo mengi ya namna ambavyo mimi sikuwahi kuyazoea, lakini baba alikuwa ni mtu mmoja mwenye maarifa makubwa sana, na Mungu alikuwa anamtumia. Kwa hiyo ikawa kama vile nimeangukia kwenye mikono salama kiimani, kwa maana ya kwamba jinsi ambavyo nilikuwa nafundishwa na yeye ni kama vile nilikuwa niko chuo. Ilikuwa nikikaa pale nyumbani Sebleni, yani kuanzia ile tukishamaliza ibada mimi na yeye tunakaa, anaanza kunifundisha mambo ya imani. Utakuta mnalala mpaka saa 6, saa 7 usiku, mnazungumza tu mambo ya Mungu. Kwa kweli ilinisaidia kunijenga, ilinisaidia kunifanya mimi kukua kwa wepesi na kwa haraka sana kiroho, kwa namna ambayo pia baadaye iliniwezesha kuwa mhudumu. Katika ile siku za awali za uhudumu ule wa kujifunza, ilinisababishia kuwa na stamina nzuri tu ya namna ambavyo namshukuru Mungu kwa sababu ya namna hiyo. Na maisha baada ya kuingia katika wokovu, kwa kweli niseme tu kweli, yalikuwa yamebadilika sana. Yalikuwa yamebadilika mno. Kwa kweli maisha yalikuwa ni tough, yalikuwa ni magumu sana. Magumu sana. Na hata wakati nilipokuja pale nyumbani kwa baba, nilikuta yeye na familia yote maisha yalikuwa ni magumu. Yaani kiasi ambacho hata kula ilikuwa ni kwa namna ambavyo hakuna uhakika kama leo hii siku itaisha, kwa milo yote itapatikana. Wakati mwingine mimi nimefika pale, lakini mimi niliyefika ndio nilikuwa nimekuja na pesa mfukoni, na yeye alikuwa analazimika kuniomba mimi kama mgeni, kama mwanae, lakini kama mgeni pia. Kwa maana hapa leo hamna chakula, hebu tuazime pesa kiasi fulani. Unatoa 3000, 1000 ngapi, unanunuliwa mchele.
Sasa familia ile ilikuwa ni kubwa kwa sababu kulikuwa na vijana wengine pale wa kanisani tulikuwa tunakaa nao pale nyumbani. Sasa kipindi kile kulikuwa na aina fulani vya mchele unaitwa kitumbo. Ni mchele ambao ulikuwa ukiupika yani unavimba kiasi ambacho watu hata kama mkiwa mko 12 yani kilo moja ni kama inawatosha. Kwa hiyo ulikuwa ukinunuliwa mchele kilo moja ulikuwa unauza shilingi 600 ule mchele kipindi kile nakumbuka. Ulikuwa ukinunuliwa kilo moja yani unatosha kabisa kula watu wote pale nyumbani. Sasa lakini kwangu mimi ilikuwa ni kitu cha kigeni kwa sababu pamoja na kuishi maisha magumu sana kule kijijini na kuteseka kote, kwa sababu maisha kule kijijini na yenyewe pia yalikuwa sio maisha mazuri, ilikuwa ni maisha magumu sana. Na namna ambavyo wakati mwingine kuna yale matango yale ya zamani, matango yale ya asili kabisa yale ya zamani tofauti na haya hizi mbegu za kisasa. Yale yakikomaa yanaiva, alafu zile mbegu zile zinakaushwa juani. Zikisha kauka baadaye zile unaweza kuzikaanga. Unazipeleka kwenye kinu, unatwanga, zinakuwa unga. Alafu baadaye ule unga unawekwa na chumvi, unatwanga pamoja na chumvi. Mnapika ugali ule wa muogo, alafu mnakula na ule unga. Yaani ile tonge la ugali mnapambia kwenye ule unga ndio inakuwa mboga sasa. Kwa hiyo ndio maisha yalikuwa namna hiyo kule kijijini. Kwa hiyo pamoja na kuwa na maisha magumu kule kijijini, lakini mara tu pale katikati kama nilivyoelezea, nilipomaliza darasa la 7 kuelekea sekondari nikawa naishi nyumbani kwa babu, yani mjomba wa mamangu. Pale maisha kidogo yalikuwa na afadhali kwa sababu yule mzee alikuwa na maisha fulani ambayo hayakuwa mabaya. Alikuwa ni mtu mwenye pesa zake vizuri tu. Kwa hiyo mimi nimetoka katika mikono yake kuja katika mikono ya baba sasa, na sasa ndo nimepokea wokovu. Sasa maisha ambayo nimeyakuta kwa baba ni kama vile naanza upya maisha, kuyaogelea tena maisha magumu. Lakini baada ya kufundishwa zaidi kuhusu wokovu, ilikuwa inaonekana kama kana kwamba yani ule ugumu wa maisha, kukosa chakula kwa wakati au kukosa chakula unachohitaji, kukosa mavazi. Maana hata wakati mwingine pia ilifika mahali hata mavazi pia, hata zile nguo nilizokuja nazo pale kwa mzee zilikuwa tayari zimeshachakaa, zimeisha, nashindwa kupata nguo tena. Nakumbuka nilifika mahali mpaka nikabakiwa na suruali moja. Nabakiwa na suruali moja. Nakumbuka ni suruali ambayo ilikuwa na mifuko kwenye sehemu za mapaja huko. Zile Timberland, tunaita Timberland. Na kishati kimoja, yani kilikuwa nimekivaa, kimefuliwa mpaka kimekuwa chepesi. Kiasi ambacho unaona umevaa shati lakini kwa vyote vile watu wanaona mpaka ngozi ya ndani. Sasa maisha ya wokovu, sikuzoea maisha ya namna hii. Lakini wafika mahali kwa sababu ya upevu wa kiroho, unaona siwezi kumwacha Yesu tena. Sasa lile swala lako la kuzamia ng'ambo vipi? Likaishia hapo. Na baada sasa ya kuomba kuongoza sala ya toba, imepita kama miezi 2 hivi ndio kabidi nimueleze mzee sasa lile wazo nililokuja nalo. Kama unajua mimi nilikuja hapa na wazo 1 2 3 4. Kwa hiyo ikabaki kama story tu ya kichekesho fulani. Ikaishia hapo kwamba lile wazo la kwenda ng'ambo likaa limeisha. Nimeshakutana na Yesu. Sasa unaanza kuzoelea wokovu na nini. Baada ya hapo tukaendelea tu kuishi maisha ya kawaida. Na mzee alikuwa amekwisha staafu kwenye kazi yake? Alikuwa mzee, sio kwamba alikuwa amestaafu, alikuwa ameacha kazi. Aliacha kazi kwa kuandika mwenyewe barua kwa masaa 24, akaacha kazi. Kipindi kile jiografia ya mazingira ya askari hayakuwa mazuri, hasa watu wa migration. Alikuwa ameambiwa ame kutoka Tarakea anapelekwa mpaka wa Uganda na Tanzania. Nadhani maeneo ya Mtukula kule. Sasa kipindi kile ule ukanda au zile barabara za kule hakuna gari ilikuwa inaenda. Kwa hiyo akawa anaona kule ni porini, na baba unajua alikuwa ni mtu wa bata. Waswahili wanasema alikuwa ni mtu wa starehe. Kwa hiyo anaona kama vile wanampeleka kijijini wakati yale alishakuwa kule Tarakea, anaweza akawa upande wa Kenya, anaweza akawa upande wa Tanzania, maisha yake yanaenda. Kwa hiyo ilimuudhi, akaamua kuandika barua ya kuacha kazi masaa 24. Kwa hiyo akamkubalia. Sijajua kwenye ile barua aliandika nini kule, lakini pia mwenyewe nilipomuuliza alisema hivyo kwamba ni kweli niliandika barua ya kuacha kazi. Alipoacha kazi ndo akaanza kuingia sasa kwenye hizo shughuli zake za madini. Kutoka kwenye shughuli za madini ndo akampokea Yesu. Nadhani kama nakumbuka ilikuwa mwaka 96 kwa historia yake mwenyewe anavyosema. Lakini mimi nimekuja kukutana naye ile ilikuwa ni mwaka 2002.
ninakuja kuokoka nyumbani kwake ilikuwa ni mwaka 2002. Kwa hiyo tukaanza maisha mapya na Yesu kutoka kwenye mikono ya mambo ya kuimba bongo flavor, na hiyo bongo flavor nimeimba na watu kadhaa. Nilipotoka mikononi mwa Kina Juma Nature nikafanya pia na TID. Kumbe na nyimbo uliachia kabisa? Niliachia kabisa kila kitu. Kabisa. Kwa mfano kama nyimbo ya TIG, nyimbo ya TID ile ya Zeze nimehusika sehemu kubwa tukiwa studio, kutoa mchango fulani wa sauti, hata kwenye video pia nimehusika kwa namna moja au nyingine, kusaidia vitu fulani. Lakini pia kwa sababu pengine kwa sababu sasa hivi labda pengine naonekana ni mtu mzima na kipara, inawezekana ukitazama ile video usijue kama huyu ndio Ayubu. Utaweza kuamini kama ndio leo Ayubu amekuwa mchungaji ndio yule anaonekana kwenye ile video. Kwa hiyo kumbe nyimbo uliachia lakini hazikuvuma sana. Hazikuvuma. Nyimbo na kina nani zaidi? Kwa mfano kama wakati tukiwa na wachuja nafaka, kuna mtu kama Dolo, kuna mtu mmoja anaitwa Dolo, ameimba kipindi kile alikuwa na nyimbo yake imefanya vizuri zaidi. Hao ni wakongwe, vijana wa sasa hivi hawezi wakawajua. Ni yani hao walivuma enzi hizo. Hii ni story ya umri wa mtu kabisa. Ni story ya umri wa mtu kabisa. Lakini ndiko tulikotokea huko. Okay. Sasa tulivyoingia kwenye maisha ya wokovu sasa ndio unaweza kupiga picha mtu umetokea kwa mazingira kama, kwa sababu unajua ukiishi maisha ya kisanii unatamani uvae nguo mpya kila wakati, unatamani uende disco, unaingia klabu, uende ukanywe pombe, uende kwenye makundi fulani vya starehe, na wewe uonekane kuwa ni kijana. Sasa unaingia kwenye wokovu, hayo mambo yanakuwa ndio basi tena. Sio kitu rahisi kuuzoesha moyo na kuizoesha nafsi kuishi mfumo mpya, lakini kwa Mungu inawezekana. Mungu alinipatia neema ikawa hivyo. Lakini sasa kuna kitu kigumu sana ambacho baadaye kilikuwa ni kigumu hasa kwenye maisha yangu ndani ya wokovu. Issue ya namna gani ambavyo naweza kuingiza pesa. Kwa sababu tulikuwa tunaingiza pesa tukiwa huko mtaani kwa namna ambayo ilikuwa sio ya njia sahihi, sio njia za haki. Kwa sababu tukiwa tunaimba bongo flavor pia unaagizwa, kuna wale watu ambao wanadeal na mambo ya madawa ya kulevya, wale mnaagizwa labda pengine unaenda kwenye show, unaenda Mtwara, unaenda kwenye show labda pengine Mwanza, wapi. Mara nyingine kwa miaka ile, sijajua sasa hivi, lakini kwa miaka ile mimi ni shahidi mwaminifu, tumekuwa tukitumiwa katika hayo mambo na kwenda kama msanii, lakini mfukoni au kwenye vifaa vyako unavyovibeba kuna kete, unaagizwa kwenda kuuza kule, na yenyewe pia ilikuwa ni njia ya kupata pesa. Na unakuwa mtumiaji pia lazima? No, sio lazima. Kwa mfano mimi sijai kutumia unga, lakini vitu kama bange hivyo nimeshai kutumia. Lakini unga kama unga hizi cocaine sijui na nini hizo hapana, sijai kutumia. Nilikuwa naogopa sana. Kwa sababu ya vile ninavyoona wengine jinsi wanavyokuwa baada ya kutumia. Lakini pia nilikuwa nina hofu hiyo kwa sababu ya familia inayoniangalia, kwa maana inayonilea, wangenionaje. Yaani hiyo ndio hasa nilikuwa naogopa kwa namna hiyo. Jina lako la usanii lilikuwa unaitwa nani kipindi hicho? Ama haukuwa na jina la usanii? Haiwezekani. Kwa vyovyote vile miaka ile hakuna mtu au sio wengi ambao walikuwa wanatumia majina yao ya asili kabisa. Wengi walikuwa wanatumia majina ya kupewa, ni wanaita AKA. Hiyo ilikuwa lazima. Hiyo ilikuwa ni lazima uwe nayo. Lakini hata kama haitavuma AKA yako, lakini lazima uwe nayo. Kwa wakati ule jina langu la kisanii walikuwa wananiita Black Boy. Sasa la yenyewe pia lilikuwa lina asili yake ya kuitwa hivyo, sio kwa sababu ya weusi nilionao, lakini ilikuwa na asili yake kwa sababu kulikuwa na wimbo wangu wa kwanza kabisa ulikuwa unaitwa hivyo. Ulikuwa unaitwa hivyo na ulikuwa unafanywa vizuri sana, ila tu ukupata bahati ya kuvuma kwenye media. Kwa sababu kipindi kile hata hivyo redio kama redio, ili nyimbo yako iweze kupigwa ilikuwa lazima uipeleke East Africa. Sana ilikuwa ni East Africa. Na kipindi kile kuna DJ mmoja alikuwa maarufu sana, alikuwa anaitwa Dilinga. Dilinga alikuwa ni DJ mmoja maarufu sana. Kwa hiyo ukimpelekea yeye ngoma zako zinapigwa kwa klabu na nini, kwa sababu alikuwa ni DJ maarufu na anakubalika kwenye klabu nyingi pale Dar es Salaam. Bilkanas yuko wapi? Vipi? Ilikuwa bado sana?
Ya Radio Free ilikuwa na yenyewe ipo, lakini kwa sababu ya namna ambavyo ya umbali wa kupatikana kwake, watu wengi ilikuwa hawajui namna gani, kwa sababu sasa hivi sio kama vile sasa hivi ilivyo sasa hivi. Namna ya kuzifikia media kumerahisishwa, kwa maana ya kwamba inaweza kuwepo labda pengine TV iko Mwanza, lakini bado unaweza ukaposti vitu vyako kupitia Dar es Salaam au kupitia mahali ulipo. Zamani haikuwa hivyo. Zamani ilikuwa ni lazima ufanye safari uende kule kituo kilipo ili uweze kuongea nao. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kufanya na East Africa kwa sababu ilikuwepo pale Dar es Salaam. Na kipindi hicho pia studio za kurekodia nyimbo zilikuwa ni chache. Alikuwepo tu ilikuwepo ile Bongo Record pamoja na ile ya Master J pale. Kwa hiyo ndizo studio za kurekodia ambazo zilikuwa ni maarufu. Ndo baadaye zikaja hizo nyingine, na sasa ziko nyingi, sio kama hivi zilivyo sasa hivi mitaani ziko tu studio, na haikuwa rahisi mpaka nyumbani sasa hivi kuna studio. Zamani haikuwa hivyo. Zamani ulikuwa unaimba una rap? Ya mimi kwangu mimi nilikuwa nachanganya vyote, ingawa nilikuwa napenda kuimba. Mimi nilikuwa napenda kuimba, lakini mashabiki walikuwa wanapenda mimi ni rap. Nikifoka wao walikuwa wanapenda zaidi, lakini mimi nilikuwa napenda zaidi kuimba. Kwa hiyo nilikuwa napenda zaidi kusimama maeneo yale ya kiitikio, maeneo ya chorus. Kwa mfano kama hiyo Ladhia ninayokueleza ya Dolo, nimesimama pia kwenye chorus. Kuna sauti ile ya Dolo Ladhia, kumbe bwana. Kwa hiyo ni wimbo maarufu tu, lakini ulikuwa ni wimbo maarufu sana. Ulikuwa ni wimbo maarufu, lakini baadaye mimi nimefanya tu backup, ila sauti ambayo imesikika sana ni ya Juma Nature. Unaona, lakini kwa namna moja au nyingine baada sasa ya kukaa katika wokovu, maisha yakabadilika namna hiyo, kwa sababu huwezi tena kutumika katika kuuza kete, huwezi tena kutumika katika kufanya biashara zile za magendo na nini, na huwezi kuishi tena maisha yale ambayo ulikuwa unaishi kupatia pesa, kwa sababu wakati ulikuwa tayari babu ameshanifukuza nyumbani kwa sababu ya maisha ya kiuni. Baada ya kunifukuza na kipindi kile kabla bado sijaenda kwa yule mganga yule aliyenipeleka dada, ilikuwa tayari nimeshaingia kwenye kundi. Kulikuwa na vijana ambao wametengenezwa na mtu mmoja ambaye sitamtaja, alikuwa ni Mwarabu mmoja hivi upande wa kule kusini. Alikuwa anajihusisha sana na mambo ya biashara ya meno ya tembo. Kwa hiyo ilikuwa usiku mwingi mnachukuliwa nini vijana, mnaenda kule polini kule yaliko yale meno walimoficha mule, mnaenda mnayapakia kwenye gari. Unayapakia kwenye gari kule, alafu mnayaleta mpaka mjini ule usiku, alafu mnapewa pesa yenu. Yeye mwenyewe hahusiki kule wala ndugu zake hahusiki, kwa sababu mkikamatwa inakuwa hilo ni la kwenu sasa. Ile yeye anakuwa tayari ameshaongea na watu, mnapitisha ile mizigo kimagendo sehemu mpaka mnaofikisha mzigo mjini. Kwa hiyo na zenyewe pesa ni njia za kupatia pesa. Sasa umeokoka hivyo vitu vyote, hizo kazi zote ufanyi, na unahitaji pesa. Na ndio kipindi sasa ilifika baada ya miezi kadhaa ya kuwepo kwangu nyumbani kwa baba, wakati huo wokovu ndio sasa nimeshaupokea. Ilikuwa ni hali ngumu sana, kiasi ambacho hata kupata shilingi 50 ya kununulia kiwembe cha kunyolea ndevu, ilikuwa ni hali ngumu sana. Ilikuwa ni ngumu mno. Yaani nyumbani kwa baba kwenye chakula kupata ilikuwa shida. Mavazi, nguo nilizokuja nazo pale zimechakaa, zimechanika, hazifai. Kama vile nilivyosema, nakumbuka nilikuwa nimebakiwa na suruali moja na shati moja. Ilifikia hatua unafua suruali usiku ili uivae asubuhi. Unafua shati usiku ili ulivae asubuhi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukishafua sasa, wewe utoki chumbani mpaka siku ya pili inayofuata. Na siku nyingine sasa, kwa sababu ya hali ya hewa inategemea ipoje, unaivaa suruali ikiwa mbichi, haijakauka sehemu zote, hasa maeneo ya kwenye kiuno. Unaamka hivyo asubuhi, suruali haijakauka unaivaa, kwa sababu huna suruali nyingine. Nakumbuka kipindi hicho nikiwa kanisani, watu walikuwa wanaongea kwamba huyu jamaa ni mvivu, hapendi kufanya kazi, wenzake wanajituma na nini. Yale maneno yale baba yalikuwa yanamuumiza sana. Yalikuwa yanamuumiza kwa sababu yeye ndo alikuwa anajua mimi nimetokea kwenye mazingira gani, na hizo kazi walikuwa wanazisema yeye alikuwa anaamini kabisa kwamba mimi siwezi kuzifanya. Nikamwambia hapana, hauna haja ya kuumia, basi mimi nitakuwa nafanya hizo shughuli. Nikaingia kwenye vibarua. Tulikuwa tunafanya vibarua vya kuchimba mashimo kipindi kile. Nachimba mashimo yale ya zile chemba za choo kwenye nyumba za watu zinazojengwa,
unachimba mashimo wale, unakutana na mwamba kule chini, inabidi upasue ule mwamba, shimo liende chini. Unachimba hiyo misingi ya nyumba za watu za kujenga. Nimeshafanya hizo kazi sana, na kusaidia mafundi hao kubeba matofali wakiwa wanajenga, kuponda udongo na mambo mengine mengi yanayofanana na hayo. Kwa muda mrefu, kwa muda wa miaka mingi nimefanya hizo shughuli. Kusukuma hizi matololi haya, mikokoteni, unabeba tofali, unasukuma, unabeba mchanga, mnaagizwa. Kipindi kile ilikuwa unasomba mchanga kwenye tololi hivi, unapeleka kwenye kiwanja cha mtu. Ukipeleka tololi moja shilingi 1000. Unapeleka, na tulikuwa tunatoa mbali. Tulikuwa tunatoa mbali. Ni sehemu kama ya kilomita zaidi ya 5 kutoka mahali mchanga unapopatikana, ujaze, upeleke, na kulikuwa na mwinuko, kuna kilima fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu. Sasa mpaka upate shilingi 5000 kwa siku, mpaka uende trip 5. Yaani unaweza ukashangaa unaanza kazi asubuhi saa 2, unakuja kutimiza hizo trip 5 saa 8, saa 9.